Hi guys, my name is Lucia Jackson, ni mwanafunzi wa mwaka wa nne wa Habat Kairuki. Mbali na kusoma, ni mwanafunzi ambaye najishughulisha na masuala ya kushona and fashion and design. Nilijua kushona tangu nikiwa mdogo, nilikuwa nikimwangalia baba namna ambavyo anashona. Kwa muda ambao nilikuwa nikitoka shule, nikiwa niko free, ndo nilikuwa najaribu kujifunza namna ya kushona. Mpaka kufikia sasa nikawa najifunza kwa namna hiyo kidogo kidogo, lakini nikawa nashindwa kushona kwa ufasaha, kwa sababu ilikuwa ni kwa sababu ya shule, muda mwingi natumia kusoma, nikawa nashindwa kufocus vizuri ili niweze kujua. Nguo ngumu kushona kuliko zote ni kaptula, ndio maana most of the times nguo ninazozishona ni za wanawake. Kwa upande wa nguo za wanawake ni vyepesi sana kuzishona. Hazina complications, hazina mahesabu magumu. Na mahesabu sio magumu kiasi hicho, kwa sababu tu ni ya kugawanya na kupindisha pindisha labda mistari. Lakini nguo za wanaume ukianzia kwenye shati, kwenye kaptula, kwenye suruali, kwenye kushona koti, ndio nguo ambazo ni changamoto kwangu. Nikiambiwa neno fashion, kitu cha kwanza ambacho kinakuja kichwani mwangu ni kupendeza. Looking good, looking unique, looking excellent in terms of kuvaa, kuvaa kila kitu kuanzia kichwani, viatu, nguo na kila kitu. Ila fashion kichwani mwangu mimi, neno la kwanza ambalo linakuja mtu akiniambia kuhusu fashion ni kupendeza. Wateja wakorofi, kwa sababu unapofanya biashara inabidi uwe mvumilivu. Kwa hiyo unapodeal na wateja wakorofi, usiwafukuze, unabidi uwe mvumilivu, kwa sababu ukiwa na wewe mkorofi back, ina maana unamkimbiza yule mteja. Kwa hiyo kudeal na mteja mkorofi ni kuwa mvumilivu na kumuelewa kwamba huyu mteja wangu shida yake inakujaga hapa. Kwa mfano, unaweza ukamtengenezea mtu nguo, lakini baada ya kuimaliza ile nguo kuishona anakuambia, fundi mimi sina hela, kwao nivumilie, labda nitakupa Jumatatu. Ile Jumatatu sio kama atakupa ile hela, hapana, anaendelea kukusogeza kukusogeza, ukiendelea kumfuatilia hivyo, yani anakuwa kama vile anaona unamkerembesha, wakati ni haki yako, kwa sababu umeshamfanyia huduma, umesha deliver service. Kwa sio kama akishakupa ile hela, siku akileta nguo nyingine utamkatalia, hapana, utashona. Lakini kwa sababu umeshajua kwamba huyu atachelewa kunilipa, usiweke expectations kwamba nikimtengenezea nguo atanilipa hapo hapo. Designer Tanzania, sio designer, lakini huwa napenda sana msanii fulani ambavyo anavaa. Napenda sana Vanessa Mdee jinsi ambavyo ana dress, and yuko very different. Sometimes anavaa sio kwa sababu apendeze, lakini akivaa unaona kabisa hapa kuna utofauti, tofauti na watu wengine ambavyo wanavaa au wanavalishwa na design za wao. Yaani kweli fundi cherehani ni waongo, sio uongo. Yaani ni kama vile nesi wanavyosifika kwa ukorofi, fundi cherehani ni waongo. Lakini ule uongo sio kwa sababu tunapenda, unajikuta huko umezidiwa sana na kazi. Kazi ni nyingi sasa, na hautaki kumpoteza mteja. Kwa hiyo utamwambia mteja kumridhisha kwamba hii nguo yako utaipata, kwamba utaipata Jumatatu. Sio kama hautaishona, lakini ukiangalia nyuma tayari you have a lot of orders ambazo zimekuja kabla ya yule ambaye anatamani nguo yake ishonwe haraka. Kwa hatusemi uongo kwa kupenda au ni kitu ambacho tunapenda sana kukifanya, lakini ni kwa sababu tu ya kazi nyingi ambazo zinakuwa ziko nyuma. Baada ya miaka 10 ijayo, natamani sana niwe na brand yangu mimi mwenyewe, kama vile brand ya Nike,
brand ya kampuni yangu iwe branded kwamba natengeneza nguo za aina fulani, lakini pia huduma ninayoitoa isiwe limited tu kwa wanawake au wasichana, iwe limited to iwe for all, iwe kwa wanawake, iwe kwa wanaume, iwe kwa watoto, iwe kampuni ambayo inajumuisha kutoa huduma kwa watu wote. Kwenye kushona, of course, mafanikio yapo na nimeyapata kwa muda mfupi, namshukuru sana Mungu. Kwanza unapata identity au unapopita fashionista, designer, lakini pia money. Ukiangalia pesa ambayo nimeipata au pesa ambayo niliinvest tayari imesharudi, namshukuru Mungu, pesa imerudi, kwa hiyo tayari nishaanza kula faida. Lakini pia naweza kusave money kwa ajili ya kupanua, kwa sababu sasa hivi nina mashine moja, kama nilivyowaambia, miaka 10 ijayo natamani kuwa na kampuni yangu, kwa hiyo natamani kuongeza mashine nyingine. Lakini pia mafanikio mengine, nimeanza kupata wanafunzi ambao wanatamani kusoma, kujifunza kuhusu cherehani. Kwa hiyo kwa sasa nina kama wanafunzi watatu wanne tayari nimeshaanza kuwafundisha. Ya, hayo ndio baadhi ya mafanikio ambayo naweza nikakumbuka kwa haraka haraka. Ya, ni changamoto sana, kwa sababu nikiangalia sasa hivi mwaka wangu wa nne ni mwaka wa mwisho wa masomo, nina vipindi almost kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 11 jioni. Kwa hiyo nikitoka darasani, muda wa kupumzika ya muda wangu mimi ni usiku tu. Kwa hiyo nikitoka tu straight from class kuanzia saa 11, ninaangalia orders ambazo ninatakiwa kuzitimiliza, ninashona kwa kiasi, kwa sababu ninahitaji pia muda wa kula, ninahitaji pia muda wa kupumzika na muda pia wa kufanya marudio kwa masomo ambayo nimesoma kwa siku. Kwa hiyo ninasoma na ninashona kuanzia saa 11 mpaka kwenye saa 4, then ninakula, napata muda wa kusoma kidogo, then ninalala. Lakini pia weekend ndio muda ambao ninautumia productively kwa ajili ya kushona kuanzia asubuhi mpaka saa 4 usiku. Kazi zipo tena kwa mji ambao ni kama huu Dar es Salaam, kazi zipo nyingi sana. Yaani hata kazi ya kuokota makopo, yaani hakuna kitu ambacho hakina kazi hapa da. Hata makopo yana kazi. Kikubwa tu ni kujua kitu gani ambacho wewe ukikifanya unakipenda na unakifanya kwa 100%. Yaani unapenda kukifanya. Kwa ukishajua kitu hicho, unaangalia possibilities zako kwamba kitu hicho kinahitaji mtaji, hakihitaji mtaji. Kwa sababu kuna kazi zingine hazihitaji hata mtaji. Ni wewe tu mwenyewe kuwa willing kuamka asubuhi na kwamba naenda kuifanya hii kazi na unapata faida. Siamini kama hakuna kazi au siamini kama kuna mtu ambaye hana potentials ndani yake ambazo zikamsaidia yeye kupata kazi ya wewe. Been around the world now, yeah. I can't find my baby, things getting crazy. Losing my patience, why you keep me waiting? Going through the phases, got me walking out the house so done up. Just in case I see your face and you decide to run up. Yeah, I'm in a different place, I need someone to hold on to. I've been sending up a prayer, hope the call gets through. Cause my heart beats for your own.